Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba ya bajeti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nianze niungane na waliotangulia kuchangia kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri na bajeti nzuri ambayo imesheheni miradi na mambo mazuri kwa ustawi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika pongezi niwapongeze dadangu Mheshimiwa Jenista Mwagama pamoja na Mheshimiwa Deo Ndejembi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, bila kuwasahau Mheshimiwa Manaibu Mawaziri, Mheshimiwa Katambi na Mheshimiwa Umi. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru sana Mheshimiwa bunge wenzangu kwa michango yenu mizuri, kwa ushauri ambao mmetupatia, na nitajikita kwenye Wizara ya Ujenzi. Niwashukuru sana kwa maeneo ambayo mmechangia ambayo yanahusu Wizara ya Ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, wamechangia wabunge wasiopungua 37 hasa kwenye masuala ya barabara na madaraja. Na michango ya waheshimiwa wabunge kwanza inaonyesha taswira ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi ambayo inakuja, lakini vile vile inaonyesha uhalisia, kwa sababu waheshimiwa wabunge ni wawakilishi wa wananchi na wote tunaona namna mvua za El Nino zilivyonyesha nyingi kupita namna ambavyo kwenye historia tumezoea, na mvua hizi zimeharibu miundombinu. Hakuna barabara hata moja, iwe ni ya TANROADS iwe ni ya TARURA, ambayo haijaharibiwa na mvua za El Nino. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, michango yenu iko kwenye uhalisia, na upande wa serikali pamoja na wananchi tunaona mvua hizi kubwa ambazo ziko nje ya uwezo wetu, uharibifu mkubwa wa miundombinu ambao zimeufanya. Lakini niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea pamoja na changamoto hizi kutuwezesha TANROADS na TARURA kuendelea kuweka jitihada ya kurudisha mawasiliano pale yanapoharibika. Na nimshukuru Mheshimiwa Rais, na katika bunge hili, bunge lililopita mwezi Februari tulikuwa tumeomba bilioni 66, na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya sita anayoiongoza tayari tumepata bilioni 66 ili kuendelea kupambana kurudisha mawasiliano ya maeneo mbalimbali ya nchi ambako yamekatika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, nchi nzima mvua za El Nino zimeharibu miundombinu. Wakati tunaendelea na kila aina ya jitihada kurudisha hali ya mawasiliano ya barabara, ziwe ni za changarawe ziwe ni za lami, naomba kuzungumzia mafanikio makubwa ambayo tulikuwa tumejipanga nayo na tunaendelea kuyafanya. Lakini mvua hizi, kwa sababu zimebomoa barabara na madaraja, zipo changamoto, lakini lazima tumtendee haki Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumshukuru kwa barabara 25 ambazo zimeshakamilika kwa kujenga kiwango cha lami. Barabara hizi ambazo zimekamilika, na Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa wabunge, wakati bunge la bajeti linaendelea, pia tuko kwenye maadhimisho ya miaka mitatu toka Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, ninajivunia na kuripoti kwenu kwamba ndani ya miaka mitatu tumekamilisha ujenzi wa barabara kiwango cha lami 25 zenye urefu wa kilomita 1,198.5. Lakini vile vile tumekamilisha madaraja makubwa 8. Lakini vile vile sasa hivi barabara 57 ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi, ambazo kukamilika kwake tutakuwa tumejenga kilomita 3,794. Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada hizi yapo pia madaraja 5 ambayo yako katika hatua mbalimbali za ujenzi, likiwemo daraja la Kigongo Busisi John Pombe Magufuli Bridge, ambalo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anaingia madarakani ujenzi ulikuwa umefikia 25%, na hivi sasa uko 85%, na kazi inaendelea. Matarajio yetu ni kufika Disemba mwaka huu daraja hili liwe limekamilika ili liendelee kutoa huduma kwa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema awali, jitihada hizi, barabara hizi ambazo zimekamilika, barabara ambazo
57 ambazo tunaendelea kujenga, madaraja ambayo tunaendelea kujenga, mvua za El Nino zimeharibu majenzi haya pamoja na barabara ambazo zilishakamilika. Na kwenye bajeti ambayo tutaleta Wizara ya Ujenzi, tutaweza kuelezea kwa kina namna ambavyo tumejipanga. Lakini waheshimiwa wabunge, kwa mfano barabara 49 tulikuwa tumeshafika hatua ya kusaini, pamoja na barabara zile 57 ambazo ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi. Barabara 30 tulikuwa tuko hatua za manunuzi, kwa maana ya kuwapata wakandarasi, lakini bila kusahau barabara ambazo ziko chini ya mikoa yetu, barabara za changarawe ambazo kila mwaka tunatumia kiasi kisichopungua bilioni 550. Kwa tunaona jitihada hizi nzuri, tulikuwa tuko kwenye mwelekeo mzuri, lakini tukapata changamoto hii ya mvua za El Nino ambazo zimenyesha kupita kiasi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kwa tathmini ambayo tumefanya wakati wa bunge la mwezi wa pili, tulifanya tathmini ya uharibifu wa miundombinu. Kipindi kile asala ilikuwa ni bilioni 200, lakini mpaka jana mheshimiwa naibu spika pamoja na waheshimiwa wabunge, miundombinu imeharibika, na ili tuweze kuirudisha tunahitaji kiasi kisichopungua bilioni 500, nusu trilioni. Hii ndiyo bajeti ambayo ingeenda kwenye miradi ambayo iko katika hatua za ujenzi, kiwango cha alami, barabara ambazo tumesaini, barabara ambazo ziko kwenye manunuzi. Lakini sasa hivi tutalazimika kukaa na kujipanga upya ili kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa na mawasiliano ya barabara hizi ambazo zimeharibika, huku tukiendelea na mkakati wa kudumu wa kujenga barabara hizi kiwango cha alami. Kwa hiyo mheshimiwa naibu spika pamoja na waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania wote tunaona namna ambavyo miundombinu imeharibika, lakini ndani ya serikali tunaendelea kujipanga na kwa kadri inavyowezekana kuhakikisha miradi hii inaendelea, lakini tukiwa tunafahamu kwamba tunaweza tukalazimika kureview baadhi ya maeneo ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kupata mawasiliano. Kwa mfano mkoa wa Lindi, kuna kipindi wilaya na Chingwea, Liwale pamoja na Ruangwa zilikuwa zifiki kwa njia barabara. Ilazimika kutafuta fedha za emergency kwenda kuhakikisha wilaya hizi zinapata mawasiliano, na kuchelewa kwake utakuta bei ya vyakula inapanda, mafuta yanakosekana. Kwa hiyo yapo masuala mengine ambayo hayawezi kusubiri kesho, lazima tuyafanye sasa hivi, ikiwemo swala la barabara hizi ambazo zimeharibika. Tunaendelea kwa mchango mzuri na kurudisha mawasiliano yake. Mheshimiwa naibu spika, nakushukuru, na tutaelezea kwa kina wakati wa bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Asante sana.